Una de cada 20.000 personas tiene algún tipo de albinismo en Europa. En Tanzania, aproximadamente una de cada 1.400. La mayor parte de ellos sufre discriminación y abandono. Jinsi nilivyomuuliza mama, aliniambia hivi, wakati nilipokuzaa wewe baada ya kama siku 2-3, baba yako alinifukuza. Casi todos los albinos tienen problemas de visión, por lo que abandonan prematuramente sus estudios. Varias ONGs trabajan conjuntamente para evitarlo. So that we could first understand the children and their situation and also provide them with some form of glasses and a magnification so they could see the board in school or to see their work. And that's how it all began. Desde la primera década del siglo XXI empezaron a asesinar albinos. La creencia popular hace pensar a algunos tanzanos que el uso de partes de su cuerpo les dará poder. En los últimos 3 años, 70 albinos han sido asesinados. The starting point is like $2,000 for an arm, the same amount. For blood of a person with albinism, and for hair is the same amount. Pero quizá el mayor enemigo de los albinos sea el sol. Menos del 2% de ellos cumple los 40 años debido al cáncer de piel. Con el apoyo del Colegio de Farmacéuticos hicimos la unidad de cuidados para personas con albinismo, que es la primera unidad de estas características en el este africano. No tienen conocimiento de lo que le pasa en su piel, ¿no? Soy Lucía Cases, estoy trabajando para Standing Voice como coordinadora de proyectos educativos y de clínicas móviles aquí en Tanzania, enfocados para la población albina. Standing Voice lleva unos años apoyando a la población albina con diferentes proyectos educativos, médicos, de empoderamiento. Desde el nacimiento, prácticamente hay un seguimiento con las asociaciones de albinismo de aquí de Tanzania, pues hasta que alcanzan la vida adulta y pueden vivir su vida completamente independiente de cualquier asociación como una persona más. Es esta zona del lago Victoria donde más índice hay, creo que es un albino por cada 1.500 personas, cuando por ejemplo en España pueden ser un albino por cada 20.000. Se cree que simplemente en la zona del lago Victoria, pues hay un índice más alto porque los albinos antes estaban rechazados, entonces solamente se relacionaban entre sí y entonces hay muchas más posibilidades de que sus hijos tengan albinismo. Desde siempre han estado excluidos a nivel social, a nivel familiar, por el estigma que tienen aquí en el país. Y desde hace unos años, a través de los witch doctors, de la brujería y demás, en los poblados las zonas más remotas de aquí de Tanzania, pues se cree que una parte del cuerpo de un albino pues trae suerte. Entonces están no solo en riesgo de exclusión social, sino perseguidos, porque tienen riesgo de secuestro, de asesinato, de amputaciones y demás. Y eso es lo que Standing Voice está apoyando, un poco la integración social y el respeto de los derechos humanos. De hecho, hace un par de meses llevamos 3 ataques, especialmente a niños, y hay una desaparición de una niña que todavía no se sabe nada de ella desde Navidad. Atacan, da igual, sea un bebé, sea una persona adulta, no les importa nada. Entonces todo el mundo, toda la población albina está en riesgo. Quizás uno de los retos más grandes que tenemos es cambiar un poquito el enfoque que tiene la población local frente a la población albina. Está muy arraigada la creencia, por ejemplo, en los curanderos. Ellos confían más en un curandero en una zona remota que en una persona, pues es un médico que vista de blanco en un hospital.
Para educar a la población lo que hacemos es llegar a las comunidades más remotas, a colegios, a instituciones, hospitales. Nosotros utilizamos proyecciones de documentales en las comunidades más remotas. Queremos hacer también programas de teatro para que ellos entiendan también en Swahili cuál es la realidad. Tenemos un activista que es Josephat, que ha vivido pues eso, intentos de secuestro, amenazas constantes, y él es una de las personas más significativas para nosotros. People with albinism, we are now facing some problems like attacks, killings. So I have been doing community meetings in the grassroots level and talking with the community and explaining about who we are, and also telling the community that you know, these things which are happening now really is not acceptable at all. It's because we are human beings. My father is a polygamist. We are about 35 children, and I am the only one who have this condition. When I was born, actually, my parents was advised to poison me because at that time it was seeming like a curse. But my parents, of course, they protected me. But the community members, many of them were against about my parents. So I grown up in a difficult situation. Like I was eating separately sometimes because people were thinking albinism can be contaminated. So when I was growing, I faced a lot of challenges instead of, you know, surviving from poisoning, but also the negative attitudes towards to me as a person with albinism. How I came maybe to take action or to become an activist. I remember I was working somewhere and I heard a story about the killings and attacks. It was in 2007. I fear because I didn't know who is behind to this. Here I decided to quit the job and go to the community and a meeting with the community, telling why we are not really do not have even our body parts do not have any relationship with you know, someone became rich. In 2012, I was attacked. They wanted to shut up my mouth, but it was not easy. I was able to escape. When you hear, when you exactly you observe that someone is after you or someone is hunting you, for sure you have to fear. But I survived. It's because I know the trial which they did. I confronted in any way. We have been forced to become refugees in our home country because of our car. I've seen so many stuff in my eyes, especially body parts, killings wherever, people chopping body parts, and some are kidnapping children with albinism or people with person with albinism. All these are coming in my eyes. En los últimos 10 años, aproximadamente 70 albinos han sido asesinados. Solo 10 personas han sido condenadas por estos sucesos. El trabajo de las ONGs consiste en empoderar a la población con albinismo y también en presionar a los gobiernos para que persiga a los culpables. The 17th of December 2007, an organization called Tanzania Albinism Society called a press conference, and in that press conference they said that now there are 4 people with albinism who have been murdered and 2 graves had been desecrated. So after some negotiations and talking with the BBC, I started investigating.
from December 2007. And I went to the Lake Zone. After my initial research, I found that Mwanza region has got quite a lot of witch doctors, more than 3,000 witch doctors. I said to the taxi driver, I'm a businesswoman, I want to become rich, take me to witch doctors that you know. He told me that he has taken politicians and successful businessmen and women to some witch doctors. So I went to the Association of Witch Doctors and Traditional Healers. The starting point is like $2,000 US. For an arm, the same amount. For blood of a person with albinism, and for hair, it's the same amount. Inside me, I was boiling with anger because I thought, how can you speak about a human being as if you're speaking about a commodity? Last witch doctor that I saw had a police officer. At first, I didn't recognize that police officer, but he was one of the police officers who were at the district commissioner's office, because when you enter a district, you have to go and report to the government that this is what you want to do. When I came out, I had gone already, maybe had covered about 20 kilometers. Then one of the traditional healers that I consulted called me and said, did you go to Lamadi? And I said, yes. Run. Where are you right now? I said, well, I am on my way to Mwanza. I said, run, and don't even go to Mwanza. Just get out of the region. And I said, why? I said, the two witch doctors that you saw last, they're after you. And these people are very, very cruel. If they catch you, they will kill you. I called my BBC colleague in Mwanza and said, please inform the BBC that I'm in trouble. The BBC said that you have to leave immediately. So I went to another hotel, and very early in the morning, I thought the first thing I should do is to go and report to the police. And I told them the villages, I told them the names of the people and how they can reach there. And they said they'll do that. After that, I was receiving quite a lot of threats. So I had to leave my job that I love so much. I've been dreaming of becoming a journalist since I was 4, but I had to leave my job in order to protect myself and my family, but also to continue to work as an activist, to decry the killings and to find out more about the killings and educate people about albinism. God values me. You say it again? God values me. Now in Swahili. Right. In 2008, I started an organization called Under the Same Sun. And the organization takes care of the human rights needs of people with albinism. I myself have the genetic condition of albinism. I started the organization Under the Same Sun because I actually read an article on the BBC website. A journalist by the name of Vicky Ntetema had written a piece about how people in her country were being attacked and killed for their body parts, people with a genetic condition of albinism. And I thought, my goodness, I did not know about this. I knew that people with albinism in African countries suffered from skin cancer, but I didn't realize that they were being hunted for their body parts. And so I thought to myself, if I were living in Tanzania right now, my life would be in danger. I had a dream one day that people with albinism would take their rightful place. We've been able to do a lot of good work here. We have 300 students in our education program who are receiving high quality private education. In Tanzania, sadly, things are not, in many areas they haven't changed, they haven't improved. From the perspective of the public understanding albinism, there's been a lot of positive progress in the country. From the perspective of the government prosecuting the offenders of these crimes, there's been almost no progress. And so my goal really was to change the hearts and the minds of a society. How do you change the way people think? How do you change the way people view another human being? And that has to happen through education,
It happens through taking students with albinism, putting them through good quality schools so they become leaders in the community, and they change the way people view albinism. They change the face of albinism. Las ONGs Standing Boys y Under the Same Sun se han unido para poder atender a más niños. Estas iniciativas, que se llevan a cabo cada pocos meses, contribuyen a que los estudiantes con albinismo puedan recibir atención médica, algo que sería prácticamente imposible de no ser por las clínicas móviles. Hoy estamos participando en una de las clínicas oftalmológicas que llevamos a diferentes escuelas. Me encargo de un poco hacer los preparativos, coordinar el equipo médico y establecer los contactos con las diferentes escuelas, también con los estudiantes, para ponerles en primera fila. Para ellos es muy importante por la dificultad de visión que tienen, y eso es algo de formación educativa también que tienes que implantar en las escuelas. My name is Rebecca Kammer, and I'm working with Standing Boys. I run low vision clinics, and I teach other optometrists, Tanzanian optometrists, how to do low vision clinics. People with albinism all have vision problems. Some are extremely severe, and others are just very mild problems. But still, all would have difficulty in school, and so I knew it was an issue. So that we could first understand the children and their situation, and also provide them with some form of glasses and a magnification so they could see the board in school or to see their work. And that's how it all began. The children had never had glasses before, never had these devices, never been given a choice, and they had a very hard time expressing, and they were very shy, and in the beginning especially, they were so damaged and traumatized, I should say. And so they didn't interact well, so it was very hard for us to do our eye exams and determine, and they have very difficult prescriptions. Their eyes, they have nystagmus, so the shaking makes it challenging to do the exam. They have strabismus, and so it's difficult again to do the examination for that reason. So all of it's got to be, an uncomfortable experience for them. What I found over the 3.5 years or so is that about 30 to 40% of the children need really strong glasses. Something that you and we would be virtually blind walking around without these glasses. So they've just lived with this condition. In a way, you can understand if a village has a child and they're extremely visually impaired and they think they're blind or they're dumb and they can't go to school. They're very bright children, but vision is such an important piece. Can you see it with this one? Z. Yeah. What else? O, S. Yeah. Is it the same with each other? H. Side only. Can you find the pen? Jina langu ni H264 na miaka 18, nilizaliwa mwaka 1996 tarehe 4 mwezi wa 8, na ninaishi Ukerewe na nimezaliwa Ukerewe. Ukerewe inasemekana ni kisiwa, lakini sasa Ukerewe ina jumla ya vijiji 72 na visiwa 32, na Ukerewe kuna zaidi ya albinism, I think itakuwa 65 au labda 70, sasa nikajua kwa sababu twakimu hiyo sina, lakini waga tunaonana nao, hata kwenye semina tunakutana nao. Na ukija kiangalia shughuli zao sana kama shughuli kama 2 au 3. Shughuli ya kwanza ambayo wanapenda, shughuli ambayo ile waingizia kipato ni uvuvi na kilimo, na labda biashara kidogo, sio sana. Marafiki ambao nilikuwa nao Ukerewe walikuwa sio wengi sana, lakini jinsi muda ulivyokuwa unaendelea ndivyo jinsi marafiki walivyokuwa wanaendelea kukupenda. Walikuwepo ambao walikuwa wanapenda, ambao walikuwa wanitaki, na mimi sema basi kama utaki siwezi nikakulazimisha wewe unipende mimi, wakati utaki tuwe wote. Jinsi nilivyomuuliza mama, aliniambia hivi: wakati nilipokuzaa wewe, baada ya kama siku 2-3, baba yako alinifukuza na wewe pia, na hatimaye nikarudi nyumbani kwetu, na kipindi narudi nyumbani kwetu ndipo nilipokulea. Lakini kwa sasa hivi wewe
yani jihesabu kama vile una baba. Hatari katika maisha yangu inasababishwa na kitu kimoja au vitu vingi. Naweza nikasema vitu vitatu au viwili. Kitu cha kwanza ni jua. Jua inasababisha kupata kansa ya ngozi, na pia inaweza ikafanya ngozi yangu ikawa sio nzuri. Na pia jambo la pili ni kuhusiana na uoni hafifu jinsi ninayoupata kwenye kusoma. Changamoto zipo nyingi ambazo naweza nikataja hata changamoto tatu au nne. Changamoto ya kwanza inasababisha kama vile kufeli, lakini hiyo sio tatizo sana. Ile changamoto ambayo ni muhimu ni pale ambapo unaacha kuona kitu na mwalimu anafundisha, na ukienda kumfuata mwingine labda akuonyeshe jinsi mwalimu ambavyo alikuwa anaelekeza pale, lakini anasema na yeye ajui, basi naona kaa tu hivyo basi. Ndio maana mimi wakati mwingine napenda sana napenda kununua vitabu ambavyo nikishatoka kule darasani naangalia pale hapo nimeachwa na mwalimu na nafanyia kazi. O N V S A O N V S ndio. Mimi ni kijana ambayo naweza nikasema mimi ni kijana ambaye nimependelewa kuja hapa duniani, kwa sababu kuna wengine wanatamani waje duniani lakini bado hawajapenda. Lakini kufuatana kwa mimi maisha yangu jinsi yanavyokuja ni mazuri. Na kuhusiana na wasichana inategemeana. Unaweza sawa, ingawaje kuna mwanaume lazima utapenda na mwanamke lazima atapenda. Kwa mfano kama nikitokea kumpenda naweza nikamwambia, basi akishakataa basi siwezi nikamlazimisha anikubali mimi na kati yeye hataki kuwa na mimi. Inafaa kama vile namlazimisha jambo ambalo aliwezi likaleta maana yoyote. Wanasema hivi, mapenzi yalazimishwa. Mimi kwa jina naitwa Avelina Zangule. Sasa hivi na miaka umri wa miaka 42. Nina watoto wawili. Vedastus ni mtoto wa kwanza. Damiani ni mtoto wa pili na watoto wawili. Kwa kujifungua yule mtoto, watu wengi walikuwa wanasema kwamba nililala na albino. Mimi nikawaambia kwamba hamna, mimi sijalala na albino hata mmoja. Huu ni mpango wa Mungu. Watu wengi ndio walikuwa wanasema hivyo, na watu wengi na sasa hivi wanasema hivyo. Lakini sio hivyo. Watu wa kunitenga nilikuwa nyumbani kwetu. Wakanipatia kiwanja nikajenga. Nikaishi na watoto wangu hao. Nikawa naishi nao hivyo hivyo, nahangaika nao hivyo hivyo hadi wakati wa kuhama kijijini kuja huko. Vedastus sasa hivi mabadiliko anayo, kwa vile anasoma, anapata elimu, na watu wengi sasa hivi wanampenda. Akija watu wanakuja, wengine wanalaumu, jamani mbona Vedastus aje kutusalimia hivyo hivyo, kwa vile Vedastus amepata elimu. Mimi naona wakina hali hao wanamsaidia mambo mengi mno. Walimfanya yeye Vedastus akapata shule kusoma hadi kufikia hatua hii. Karo wanalipa, mavazi wananunua, gharama zote kasoro. Mimi wakati wa kwenda kumfuata ndo waga na gharama yangu tu. Mimi kwa kufikiria, siwezi nikafikiria sana. Mwenye kufikiria sana ni Mungu, ndiye atakayempanga. Labda atakuwa rubani wa ndege. El 80% de los niños con albinismo se consideran huérfanos porque sus padres, aunque estén vivos, les han abandonado. Por suerte, ni Vedastus ni Susana han perdido el apoyo y el cariño de sus madres. Además, han recibido una beca de la ONG Standing Boys para que puedan estudiar. La prestación va de las etapas iniciales hasta la universidad.
Mimi nikiwa mkubwa napenda kuwa nesi. Napenda kuwa nesi nisaidie watu. Ni mtoto albino. Ni mtu mweusi sio mzungu, ila nina ngozi nyeupe. Jua likiwa kali sana, ngozi yangu inakuwa nyekundu sana na inauma. Nywele zangu ni kama nyekundu na macho yangu ni ya bluu. Watu wanadhani mimi ni mzungu. Ninasoma mbali kidogo na nyumbani. Ninaweza kutembea umbali mrefu. Ninapenda sana kukimbia nikienda shuleni. Nina makovu mengi kwa sababu ya kukimbia. Nawashukuru mama na Standing Voice. Sitaki kusema wanavyosema. Sitaki kusema kitu chochote kuhusu baba pia. Nina furaha na amani na familia yangu na majirani zangu pia. Najua wananipenda, wananijali. Yaani mtoto wangu wa kwanza mimi nilimpata kipindi nimemaliza form 4. Mimi kama mimi kwa kweli nilishtuka, ila baadaye nilizoea tu. Ilinichukua wakati mgumu kwa sababu mtoto namlea mimi mwenyewe, kuanzia mavazi, shule, madaftari, viatu, kila kitu ananitegemea mimi. Suzana ni kwa kifupi yani Suzana amelelewa sana kipindi yuko mdogo na bibi yake. Sana tu yani yale mazingira nyumbani, hapendi jua, afanyije. Sema yani kadri anavyokuwa yeye anapenda kucheza kwenye jua, anapenda azunguke afanyeje, lakini Suzana akaa sehemu ambayo inajua nini, unakuta ngozi yake tu iko vizuri. Kwa kweli mimi huwa naumia sana nikifikiria na shule anakoenda, anasoma mbali afu anaenda kwa ice. Yaani mimi wangeweza hata wangekuwa namlipia gari la shule, kwa sababu mimi sina uwezo wa kumlipia gari la shule. Kwa hiyo anakuja yeye na ice, anashuka, akishashuka pale anatembea kwa sababu kuna mwendo. Anatembea hadi hapo. Nasema kwamba namlinda sana, namlinda hivyo kwa sababu ya hali yake na ile ngozi yake. Lakini mimi kama mimi huwa napenda nimwachie uhuru, ndio maana napenda akae nyumbani acheze na wenzake, afurahi. Lakini mimi watoto wangu wote nawapenda. Kila mtu anapenda mtoto wake, sio kwamba hamna mtu asiyompenda mtoto wake. Ila unakuta watu tunatofautiana nini? Uwezo na ile ushughulikaji. Mimi kama mimi siwezi nikasema hivi, mimi Suzana nimemlea katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo Suzana kama Suzana, siwezi sema kwamba ninamlea mimi peke yangu. Suzana kama Suzana alioa na bibi yake. Muda mwingine mama yake mdogo anamletea madaftari, anamletea kalamu, anamletea nini. Muda mwingine anko wake labda atamletea begi, atafanyaje. Dada mzungushikamoo. Marhaba, mjambo watu wazuri? Hatujambo. Habari ya asubuhi? Nzuri. Umeamka salama? Ndio. Haya, mimi najiandaa niende kazini, sawa? Sawa. Nyie mnaenda shule, si ndio? Ndio. Haya, sawa. Kwaherini. Haya, kazi njema. Kazi njema. Bye. Haya, bye. Hivi da Grace ni mzungu au yani ni binadamu wa kawaida kama sisi, lakini ngozi tofauti. Yani albino kiajaje? Ni mweupe au ni yale madoadoa? Si mweupe, lakini ya ngozi yake ni tofauti kama sisi.
napenda kukaa naye, lakini kutokana kwamba na mazingira yenyewe ya kazi, kwamba pale unapokuwa unafanya kazi afu anabaki mwenyewe nyumbani, naona kama vile sio usalama zaidi. Lakini imagine kwamba ningekuwa na uwezo wa kumpeleka bodi, akiwa anaenda akiwa bodi, mimi nikiwa naye huku, au anaenda shuleni ambayo ni bodi, tunarudi jioni tunakutana, ingekuwa vizuri. Kwa hiyo kuwa yeye mweusi, kuwa black, kwamba sio kwamba anajiona vibaya, ila nasikia raha, hakuna shida kwa sababu ndo Mungu alivyomuumba. Kipindi nilipokuwa Sumbawanga, ndo nilipobeba, tulikuwa naye kwenye mahusiano. Nilipokuwa nimebeba ujauzito, siku moja akawa ananiuliza. Alitamka. Hakuniuliza ila alitamka. Akaniambia ole wako usipozaa mtoto ambaye anafanana na mimi. Kwa hiyo mimi kipindi kile nilikuwa sijui kitu anachoongea, nilikuwa simuelewi. Sasa nilipokuja kujifungua ndo akaniambia ni mtoto mweusi ndo niliokuwa nataka, sio mtoto mweupe kama wewe. Kwanza kipindi nilipokuwa naye alikuwa yani hayupo tayari kunioa, ila nafikiri alikuwa yani ni sehemu ya kupita tu. Sasa imagine nilipokuwa nina ujauzito kwamba ndo akaanza sasa kufungua yale aliyokuwa nayo rohoni, kwamba mimi nilikuwa sitaki kukuoa mtu kama wewe ambaye ni zeru. Nitakupeleka wapi mtu kama wewe? Kwa hiyo hiyo ikawa imenikera mpaka hivi leo, yani nasikia vibaya kabisa. Kwa hiyo pande zote kuna shida, lakini ile ya mwanamke ndo ngumu zaidi. Ya mwanaume mwenyewe inategemeana, akiwa kwenye amesoma na kazi yake. Mara nyingi sana watu wanaangalia vijana wengi wa kike wanakuwa wanaangalia masuala ya hela. Kama yupo vizuri na hakuna shida, atamkubali. Lakini imagine kwamba akiwa hana pesa wala yupo hivi, hawezi kumkubali. Kiwanda cha kutengeneza mafuta ambacho cha kutengeneza mafuta ya kinga mionzi ya jua ya kwetu, ambayo Kilisani kama assistant. Kilisani ni mafuta yanayokinga mionzi ya jua. Katika watu wenye ulemavu wa ngozi, utafutaji wao wa kazi ni mgumu sana. Yaani ni mgumu sana kwa sababu endapo utapoenda kutafuta kazi mahali popote, lazima atajishauri kwanza kwamba huyu mtu ninayempokea saa hizi hawezi kuona, yani kule kuona, na pia hata yani kule kuona kwamba anahisi kwamba hautaona wala hawezi kufanya kazi yake vizuri kama anavyotaka yeye. Na pia kwamba yani akituona hivi anaona kama vile ni watu ambao wapo legelege, kwamba hawawezi kufanya kazi vizuri, hata yani kitu kama hicho. Halia, one question, like, remember that now what we have to do is to start compounding. Firstly, we have to hit the oil phase. Habari, Grace. How is it going? Did you finish or how many? Los laboratorios cosméticos no tienen interés en fabricar aquí, entonces la disponibilidad se limita a donaciones o a lo que compras en las tiendas, que es carísimo. Con el apoyo del Colegio de Farmacéuticos hicimos la unidad de cuidados para personas con albinismo, que es la primera unidad de estas características en el este africano. Producimos, distribuimos, pero tan importante como tener un buen producto es que la persona se lo ponga, cuando se lo tiene que poner y cómo se lo tiene que poner. Entonces, el 200% de nuestro esfuerzo va en esa calidad de distribución y en garantizar que esa persona se pone la crema. Entonces hay un trabajo muy gordo, muy fuerte de educación. No tienen conocimiento de lo que le pasa en su piel, ¿no? De los puestos que están, cuando se queman pues se crean que es cualquier cosa, una úlcera, una herida, como tienen 1000 heridas. Y en la unidad ahora mismo empecé yo sola por las noches haciendo las cremas ahí en un contenedor, pero gracias a Dios somos 4. Están 2 farmacéuticos locales y después desde el principio está Grace, que es una chica con albinismo, una chica con una energía y con un afán de superación increíble, que tuvo un pasado muy duro, pero que
lo está dando todo, ¿no? Y ella se mira todos los días a espejos y se encuentra maravillosa, es maravillosa. Y eso te da un ejemplo de seguridad en sí misma y de muchas veces lo que se cae, ¿no? Con las personas con discapacidades que han crecido mirando para el suelo, que no se creen, o sea, que no se creen ellos, no creen en ellos mismos. Nilipokuwa mtoto nilikuwa nina furaha, lakini pale endapo utapokutana na mtu atapokuita albino, ndipo pale unapojisikia vibaya. Na nilipokuwa naendelea kukua huku, hii habari ya kukatwa, habari ya kuchinjwa ndio ilikuwa inanisumbua sana. Kwa maana hiyo nilikuwa na hofu sana kabisa. Ni kutokana kwamba hali yenyewe tunaijua kwamba sisi tumekuwa tunawindwa everything kila siku. Kwa maana hiyo kama wewe ukiwa unajijua ni tofauti na wale watoto ambao hawajijui, lakini mimi ambaye ninajua kwamba kuna tatizo hilo ninaweza kujikinga. Kwamba habari ya kutembea usiku, ninajua nikitoka kazini naelekea nyumbani. Nikifika nyumbani nafanya kazi zangu namaliza, na kisha maliza ikifika saa 1 kile kigizagiza unafunga mlango, unaingia ndani. Alafu utapoingia ndani unamwomba tu Mungu, kwa sababu hata anayekuja usiku huwezi kumjua. Hayo mawazo ndio yanakuja, lakini unarudi tena nyuma kwamba hata kama nikisema kwamba nihame Tanzania, labda niende sehemu nyingine, je, wengine unaowaacha? Kwa sababu swala ni lile, je, wengine unaowaacha? Kwa sababu unajua mtu ukiwa na ubinafsi ndipo unapoweza kusema kwamba ni afadhali mimi niondoke, lakini wengine wanabaki wanafanywa hivyo kama kawaida. Sema tu ni kuambia watu kwamba kitu kilichoumbwa na Mungu hakiwezi kufanya kitu chochote. Na pia nashukuru serikali ya Tanzania akiwa ni rais wetu pamoja na waziri mkuu ambao wanatusimamia kwa ajili ya ulinzi wa kuangalia usalama wa maisha yetu na ulinzi wetu. Hata wale wote waliokamatwa na kuwekwa ndani, nafikiri ni kwa ajili yetu sisi, kwa wale waliokuwa wamepata matatizo. Tunawashukuru kwa ulinzi wote ambao mnatufanyia. Tunajisikia amani kutokana kwamba na nyie mnatujali. Que es como un amuleto que da buena suerte, pero también me gustaría decir de que es algo muy aislado, de que es algo puntual, algo perseguido, que como pues en Tanzania todavía el sistema judicial es un sistema que no es muy sólida, que hace aguas, pues por eso no funciona tan bien, las personas detenidas no están en la cárcel todo el tiempo que tienen que estar, y también hay un problema pues económico, ¿no? Que si el salario mínimo de una persona aquí son de $100, de 80 euros, y de repente por tener un cuerpo albino te dan $70.000, pues imaginaros toda la pasta y todo el miedo que hay. ¿Quién va a denunciar a un vecino que ha visto que entra a una casa con un machete? Pero la realidad es que, pues sí, ha habido asesinatos, ha habido pues, alrededor de 100 asesinatos en los últimos años, pero es que el 80% de las personas con albinismo se muere antes de 30 años y es por cáncer de piel. Al final el mayor enemigo, el mayor asesino es el sol. Kupata vidonda, kingine Mimi naitwa Minza Masunga, natokea Bariadi, wilaya ya Senani. Nilikuja hapa 2010 mwezi wa Agosti tarehe 1. Kwa sasa hivi nakaa hapa Bwangija. Kwa sasa hivi nipo darasa la 7. Sisi mama yetu alituzaa watoto albino, tulikuwa 5. Mpaka sasa hivi tupo 5. Na nakujaga kila siku kututembelea. Unataka mingapi? Mtano, utasoma darasa ngapi? La 7. Nzuri. Sasa hebu tuone. Acha kucheka.
kutoka nyumbani. Kule nyumbani losheni hamna kama hiyo, lakini wazazi wangu walikuwa wanajitahidi wananunua, lakini haifanani kama hiyo. Lakini ngozi yangu ilipokuwa nakuja kutoka nyumbani ilikuwa tofauti kabisa na sasa hivi. Na sasa hivi unaambiwa yani ujipende wewe mwenyewe kwanza, ujisamini, wewe ile losheni uitunze sana, kila siku unaitumia. Usipewe tu ikawa ya kuweka tu mabegini, ukipewa naenda kuitumia. Kwa sasa hivi hali yangu ni nzuri sana. Pia tu hapa wote tunaoishi hapa, ngozi zetu ni sipo safi kabisa kwa ajili hiyo losheni. Lakini wakiacha kuleta, ngozi zetu zitaharibika tena. Kwa hiyo tunawashukuru sana, waendelee kujitoa hivyo hivyo, Mungu atawabariki. Wapi pa uso? Llegué aquí a Malawi hace 7 años con una mochila de 15 kilos para quedarme 9 meses, ¿no? Para hacer un voluntariado. Ya pasaron 7 años. La pregunta que te haces al hacerte todos los días al irte a dormir, ¿no? Si eres feliz, ¿no? Todos, yo creo que esa pregunta al final nos la hacemos todos y pues yo tengo que decir la respuesta es que sí, ¿no? Y además todo es muy difícil, pero también la adrenalina, o sea, se genera mucha adrenalina y la adrenalina engancha mucho, ¿no? Es como que de una idea, de un sueño que tuviste en un momento, al cabo de 1 año y medio, pues sigue están materializado, estresándote, pero es que lo que un día fue imposible, ahora está pasando. Entonces es como, sí, vamos a llegar, ¿no? Kama mnavyoona kuna wageni na mojawapo ya wageni ni sie, sio? Mnanifahamu mimi? Naitwa nani? Aha. Mimi naitwa Dr. Flora Palanjo na nafanya kazi na nyie hapa, mara nyingi wanakuja kuwaona. Si me preguntas por mis días más duros, uno fue en Malawi, o sea, yo trabajaba en un hospital rural súper abandonado. Había una paciente que tenía una meningitis. Me acuerdo de decirle al padre, por favor, tráela mañana al hospital porque hay que tratarla ya, ¿no? Y un hospital que estaba caminando a 5 kilómetros. Y al día siguiente no vino, al día siguiente no vino otra vez. Y al tercer día, que yo estaba con un cabreo tremendo, en plan, si no eres responsable para traer a tu hija a darle tratamiento, y vino agobiadísimo para decirles que la niña había muerto. Yo me sentía en aquel momento súper pequeña y a la vez que estaba exigiendo algo, o sea, como, no sé cómo deciros, como quién soy yo, la pija esta española que viene aquí para exigirle algo a este pobre hombre que al final, al cabo de 3 días, viene a pedirme perdón porque su hija ha fallecido. O sea, y es como que te caes, ¿no? Yo creo que el haber convivido con ellos, que haber estado en un contexto tan rural, tan olvidado, me vale mucho ahora, ¿no? El estar más, entenderles más, no juzgar. O sea, sí es un país corrupto, sí es un país donde la gente pues, no es todo lo trabajadora que tú esperarías, ¿no? Pero tiene unas realidades súper duras, unas realidades que nosotros, o sea, no nos lo podemos imaginar. Es muy importante que cuando la persona albina es adulta sea capaz de tener una vida normal y que sea independiente. Entonces, Standing Voice apoya el empoderamiento de esas personas con pequeñas ayudas económicas para que ellos lleven a cabo pues, su negocio, su idea. Un ejemplo muy evidente de lo que hacen estas ayudas es Chal. Vive en Ukerewe, él tiene una tienda en la que vende diferentes productos, ha sido beneficiario de esa ayuda y ha ido poquito a poco creando su propio negocio y creando pues, eso, la comunicación con la gente va a comprar a su tienda, no personas albinas, cualquier persona de la comunidad, y eso para nosotros es muy importante porque es un ejemplo de integración absoluta y de referente para otras personas albinas. Kwa kipindi kile cha nyuma watu walikuwa hawajaelewa, walifikiri kwamba wanapokuwa wanamzaa albino wanamzaa mkosi ama wanazaa kitu cha aina gani. Lakini baada ya watu kupata mafunzo au uelewa, wameweza kujua kwamba hawa albino pia ni watu kama kawaida kama wao. Na albino anapokuwa anazaliwa kati ya baba na mama kwa kukosa tu zile melanin inazoweza kumfanya nini, kugeuza ile rangi akawa na rangi nyeusi. Kwa hiyo baada ya kupata yale mafunzo wakaona ni kweli hawa watu nao ni watu kama sisi,
na sasa hivi tunathaminika kama watu weusi. Kwanza kabisa wazazi wangu walinifurahia kwa sababu sisi ndani ya tumbo la mama tulikuwa tumezaliwa albino wawili. Mkubwa wangu aliweza kusoma mpaka kidato cha 4 na alifanya kazi maliasili. Mimi ndio sikufanikisha tu kwenda kwenye kidato, nimerudia darasa la 7, lakini wazazi wangu waliweza kunifurahia kwa sababu kipindi hicho baba yangu alikuwa pia na duka kubwa, alinisomesha nikiwa na hali nzuri tu, akaweza kunitupa wala kunyenyapaa hamna. Watoto wangu wanajisikia vizuri kwa sababu wanapokuwa wanahitaji mahitaji yote ya mavazi, shule, wanajisikia vizuri kwa sababu nawawezesha. Wala hawawezi kujisikia vibaya kwamba baba yao kwa kuwa ni albino. Kwa sababu mahitaji wanapokuwa wanapata watoto, basi wanajisikia na hali nzuri tu. Umekula toto? Twende. Afya yangu kwa kweli, afya yangu ni nzuri. Upande wa ngozi huwa tunapata kliniki ya kila miezi mitatu. Tunapata kliniki, tunapata losheni, tunapata mafunzo, uweza kustahimili. Ukipata losheni unaweza kustahimili kidogo hali ya jua, na muda fulani wanakuambia kwamba usikae juani kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii yote inanisaidia mimi kuweza kufanya nini? Kuimprove katika hali ya maisha. Alafu hapa mafuta. Hivi vitendo kwa kweli kuna muda vinapungua kufuatana na elimu, lakini kuna muda unaibuka. Kwa sababu gani? Nimeshaona kama kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa vimepungua, lakini sasa hivi kipindi ambacho tunaingia kwenye kipindi cha kutaka kupata uchaguzi, mambo haya tena yamezidi tena kuibuka. Sasa hapo huwa tunajiuliza maswali mawili ama matatu. Ni kwa nini kwenye kipindi cha kutaka kuwa na uchaguzi mambo haya yanatokea mauaji? Juzi nimesikia huko Mwanza mtoto fulani alikuwa sijikatekwa mpaka sasa hajaonekana, na sehemu nyingine za Musoma huku kuna mwingine tena alikatwa. Sasa hapo kwa kweli tunajiuliza ni kwa nini mambo haya yanatokea. Ulinzi hatuna, isipokuwa tu unajilinda wewe mwenyewe pamoja na familia, aidha ama ukijua tetesi kwamba kuna watu fulani wanatafuta, ndio unaweza ukachukua tahadhari. Mimi nilisikiliza kwenye redio, nilikuwa kipindi hicho mwezi wa 8 nilikuwa Mwanza. Nikasikia mtu analalamika. Sasa mimi nikiwa nimeolewa au na albino mwingine, maana alikufa, baba mmoja alikufa kwa sababu anamnani mke wake asikatwe, ndio wakamkata na yeye. Sasa hapo tunapo mimi namwambia mimi naweza nikafanyaje? Mimi niko hiari hata nife kwa sababu yako, kwa sababu nakupenda. Tanzania lucha para dejar de ver la sociedad en blanco y negro, para que nadie crea en supercherías que provocan muertes y amputaciones en aquellos que tienen un color diferente. Entre tanto, las ONGs trabajan con el fin de que los rayos del sol, que penetran como cuchillas en una piel carente de melanina, sean menos nocivos para las futuras generaciones de personas con albinismo que, si tienen educación, podrán defenderse a sí mismas.